Mtazamaji, baada ya kupunga huo unyunyu, tumerudi tena moja kwa moja. Hapo awali tulikuwa tunashughulikia kuhusu swala la umoja na wingi. Zidi kumakinika kututizama, tukupe uhondo wa lugha ya Kiswahili kwenye mawimbi ya lugha. Naam, Kea. Hapo awali ulikuwa unashughulikia kuhusu mojawapo ya sheria za umoja na wingi. Labda zidi kumwelezea yule mtazamaji kwa kumweleza tu kwa mapana kiasi. Naam. Kabla hapo acha ndejele ile swala la utahini wa mitihani. Naam. Malizia. Mhm. Alikuwa amesema mwanafunzi hana budi kufanya utafiti kwa Kiswahili. Naam. Manake kusoma soma. Utafiti namaanisha kusoma hasa vitabu vya hadithi kwa wingi. Mm-hmm. Katika kusoma huko ndipo atakapokutana na kutagusana na misamiati mbalimbali. Naam. Na majaliwa ujui kwa mtahini akitahini neno lolote ambalo labda hujalisoma ama kulipata, lakini ule uzoefu tu wa kusoma. Mm-hmm. Wakati mwingine unaweza kukufaa katika kutambua maana ya neno. Vile vile tunaweza kulitumia neno lenyewe au msamiati uliotumika iwapo wametumia msamiati ambao mwanafunzi hauelewi vizuri. Naam. Ile sentensi jinsi ilivyotahiniwa tunaweza ama mwanafunzi anaweza kuitumia kupata maana. Manake ukirejelea maswali ya ufahamu utapata kuna mahali wanauliza neno fulani lilivyotumika katika ufahamu lina maana gani. Mm-hmm. Kwa mwanafunzi kawaida huwa anarudi anasoma pale lilipotumika kisha anakisia maana. Mm-hmm. Hana hakika kule ni kukisia tu. Mm-hmm. Kulingana na jinsi lilivyotumika. Mm-hmm. Kwa hiyo vile vile anapotatizika katika kupata maana ya neno fulani katika sentensi sehemu ya sarufi wingi. Mm-hmm. Anaweza kuitumia vile vile lile neno kuona jinsi lilivyotumika katika sentensi akapata maana. No. Lakini cha msingi wanafunzi wasome kwa mapana. Mhm. Wasome Kiswahili kwa mapana na marefu. Mm-hmm. Vitabu vya hadithi vipo na shida ni kwamba nyingi za shule zetu Kiswahili huwa kinawekwa kapuni kwanza. Ah. Yale masomo mengine yakatangulizwa. Mm-hmm. Wakisahau kwamba alama ni zile zile. Mm-hmm. 1 au 99 katika kila somo. Mm-hmm. Kwa hivyo mwanafunzi akipe Kiswahili ule uzito jinsi anavyofanya katika masomo mengine. Mm-hmm. Kakea Ben Kunradi, Kea amezungumzia swala fulani kuhusu Kiswahili kutopewa kipaumbele. Labda changia kidogo, maana kidarasani pale mashuleni pale hawa wakurugenzi na jopo zima walimu wakuu sijui inakuwaje. Ni kweli kwamba walimu wa Kiswahili tuna changamoto nyingi za sana. Mm-hmm. Hasa katika taifa letu la Kenya. Mm-hmm. Tutagundua kwamba wengi wame ukumbatia uzungu sana. Naam. Na kusahau kwamba sisi ni wa Afrika na wa Kenya. Naam. Kiswahili ndicho chetu. Mhm. Tutagundua kwamba wakati ambapo na unajaribu kusema kwamba siku fulani wanafunzi wazungumze Kiswahili. Naam. Shule yenyewe unapofika shuleni langoni wameandika. Mhm. Ehe. Naam. Haya ni mazingira ya Kiingereza. Mhm. Ehe. Mm-hmm. Hivyo sasa mwanafunzi anapofika pale anajua kwamba hapa ni Kiingereza. English speaking zone. Ni mazingira ya Kiingereza. Naam. Bila umezungumza English speaking zone. Mm-hmm. Sasa sisi walimu wa Kiswahili tuna changamoto. Naam. Lakini tunajaribu pia kupigania lugha hii tukufu ili iweze kueleweka, ili iweze kusikika. I see. Na watu wajue kwamba mwacha mila ni mtumwa. Naam, ndivyo hivyo. Mm-hmm. Hivyo katika masuala haya ya kuandika umoja na wingi. Mm-hmm. Ulizungumzia kwamba kuna maneno ambayo mtahini huenda akayachukua kuweza kuchanganya yule mtahini. Naam. Mtahini anapotumia neno kwa mfano ametumia neno ua. Mhm. Ua unajua hiki ni kitawe. Naam. Kwamba neno lina maana zaidi ya moja. Naam. Sasa yule mwanafunzi yeye moja kwa moja atachukulia kwamba labda ni sehemu ya mmea inayochanua. I see. Flower. Naam. Lakini atajuaje kwamba si flower ni labda fence. Mm-hmm. Kwa sababu fence pia huitwa ua. Mm-hmm. Ama pia tuna kitenzi ua. Mm-hmm. Kwa maana ya kutoa uwahi. Naam. Hivyo mwanafunzi ataangalia kiambishi ngeli. Mm-hmm. Kwa mfano ua umebomoka. Mm-hmm. Huyu mwanafunzi ambaye anaelewa ngeli. Mm-hmm. Atajua kwamba si sehemu ya mmea inayochanua. Mm-hmm. Kwamba amesema ua umebomoka. Mm-hmm. Ua sehemu ya mmea itakuwa nini? Ua
li. Hivyo unasikia kuna li, kuna u, liambishi nge. Hivi vitampa yule mwanafunzi kuweza kujua jibu, alitakuwa maua. Ua umebomoka, nyua zimebomoka. Kwa sababu ua nyua, ambayo ni fence. Hapo ndipo watahiniwa wengi wanategwa. Pia kuna kiboko. Kuna kiboko mnyama. Kuna kiboko. Kiboko. Wacho ni silaha yaku, ya kumpa mtu adhabu. Hivo, ule mwanafunzi ajue, kuna kiboko mnyama ambaye atachukua ngeli ya awa. Vile viambishi ngeli. Kiboko ame uawa. Viboko ame uawa. Kiboko kimetumika. Viboko vimetumika. Kumpa adhabu. Hivo, viambishi ngeli ni muhimu sana wakati ambapo mwanafunzi anapozishughulikia masuala ya kufanya nini? Kuandika umoja na wingi. Hivyo mwanafunzi angalie viambishi ngeli. Ndio maana mwalimu akasema kwamba ikiwa hujui ngeli, hujui Kiswahili. I see. Mtazamaji, mwanafunzi, utafanya mtihani wako mwisho mwaka tarehe 2 mwezi wa 11. Radhi. Ni muhimu upate kuelewa ama kusikiliza yale ambayo unapewa, haya mawaidha ambayo unapewa hapa ndani. Leo hii tunazungumzia kuhusu umoja na wingi na ukanusho wake. Na kwenye umoja, hawa mafundi wa lugha wametueleza maana umoja, na vile vile wametueleza zile sheria. Na mojawapo wa zile sheria ni kwamba kitu cha kwanza, lazima usome sentensi kwa makini. Baada ya kusoma sentensi kwa makini, fahamu nomino. Chora kistari. Baada ya kugundua nomino hiyo, fahamu nomino hiyo ipo katika ngeli gani. Baada ya kufahamu ile ngeli, basi moja kwa moja fahamu viambishi ngeli vinavyopatikana kwenye hiyo sentensi. Fahamu viashiria, na mifano viashiria ni kama huyu, hiki na kadhalika. Fahamu vivumishi vya a unganifu kama vile la, ya, cha. Kando na kufahamu vivumishi vya a unganifu, fahamu vimilikishi kama vile angu, etu, ako, enu, ake, au. Kwa pamoja tu ni kwamba iwapo utafuatizia hizi sheria ambazo umepewa hapa darasani kwenye studio, basi moja kwa moja utafaulu. Maanake kwenye mtihani wa kachape ni lazima kama ibada utapata swali katika umoja na wingi. Miaka 10 mfululizo, mwaka jana, inaweza kuwa kwenye fasilu A ama fasilu B. Lakini kimsingi, hakikisha unangangana, unamakinika kwa chochote unachofanya. Moja kwa moja tunazamia kwenye swala la kukanusha. Na kakakea, sijui kama utamueleza yule mtazamaji maana ukanusho. Maanake kila mada, ile mada ndogo, ni muhimu mwanafunzi ama yeyote anayesikiliza huwa lazima afahamu maana yake, kisha ndo aelewe vile vipera vingine. Kukanusha ni nini? Kukanusha ama ukanusho ni hali ya kukataa. Naam. Kukana. Naam. Unapoambiwa kitu na ukatae, basi umekikataa, umekikanusha kitu hicho. Na hasa kitenzi. Naam. Umekataa. Uwacheza, ukakataa. Utasemaje kama utaki huko kucheza? Naam. Basi hilo utakalosema, huko ndiko kukanusha. I see. Kukataa. Kukataa. Kukanusha ni kukataa au kukana. Siseme kitu. Ben, kuna tofauti gani kati ya kinyume na kukanusha? Maanake mwanafunzi anapopewa swali lile, huwa kidogo kuna uchachawizi kidogo. Ni kweli. Naam. Kwamba tumesema kukanusha ni kukataa. Na kinyume ni kuandika au ni kusema tofauti na kila ambacho unakusudia. Naam. Hivyo unapozungumzia kinyume, unazungumzia, kwa mfano unapozungumzia mama, baba, kwamba ni kinyume mama, kinyume cha mama ni baba. Kinyume cha tuseme babu ni nyanya. Mzee kijana. Hivyo kinyume ni tofauti kabisa na kukana au kukataa, ambacho tunaita kukanusha. Ni nini hutokea? Maanake umesema una tajriba zaidi ya miaka 10. Naam. Katika kule kufunza Kiswahili darasani, huyu mwanafunzi ambaye anachanganyikiwa kujibu swali la kukanusha na kinyume, ni nini kinachotokea?
mwanafunzi huyu ni kwamba hajaelewa maana ya kukanusha na kinyume. Hivyo tunaposema kukataa, naam, ni rahisi mwanafunzi ambaye amefunzwa, mwalimu amesisitiza kwamba unapoambiwa kanusha, naam, ni kwamba umeambiwa kataa kitendo fulani hakijafanyika. Naam. Hivyo kukataa, kukanusha, utagundua kwamba ni vitenzi hutumika sana. Kwamba ameenda, hajaenda. Amepika, hajapika. Anakula, hali. Unaona? Hivyo hivi ni vitenzi ambavyo tunakataa kwamba kitendo fulani hakijafanyika. I see. Naam. Kea. Sasa moja kwa moja tumeshatoa maana ya kukanusha. Ni kuna sheria ambazo najua ziko tele. Na ningependa labda umueleze yule mwanafunzi, umkosoe yule ambaye huwa wakati mwingine akipata swali kama lile huwa anamichecheta, huwa anaanguka. Labda umueleze, mpatie mifano mbalimbali ya zile sheria. Naam. Zipo kadhaa. Naam. Na miongoni mwazo ni kwamba kwanza kuna vigezo fulani wanavyotumia katika kutahini. Naam. Maana kawaida katika kila swali lazima kwenda mtego. Kwa hivyo moja ni sehemu ya viambishi. Wanafunzi lazima awe anavielewa viambishi vipo vingi. Naam. Viambishi kama ki. Viambishi kama to. Yana vingine vinginevyo, ngee na ngali na kadhalika. Bali na viambishi, vile vile kuna zingatia nyakati mbalimbali. Naam. Wakati uliopita, li wakati uliopo, na wakati wa mazoea huu. Kwa hivyo mwanafunzi lazima awe anazielewa nyakati mbalimbali ili aweze kulijibu swali la ukanusho. Na hizo nyakati sasa hizo tunaweza kuweka pamoja na alivyosema vitenzi. Na kwa anasema amecheza. Hasa kile kinachoangaziwa hapo ni ile me, hali timilifu. Unapokanusha utatumia nini? Kwa hivyo hiyo ni sehemu moja. Kisha nimegusia viambishi, japo hii ina tofauti kidogo, ngee na ngali, hali tegemezi. Naam. Naam. Pia hiyo kuna sheria mbili tatu ambazo zinafaa kuangaziwa unapotumia, kwamba ngee na ngali isitumike katika sentensi moja, lakini katika ukanusho wake unatumia si. Na kosa ambalo wanafunzi hufanya ni kuiweka hii si mwanzoni mwa kitenzi. Sababu tunakiita kiambishi si. Naam. Cha awali. Chakati kunradi. Si cha awali, chakati. Manake tukisema angeenda angemkuta. Ama katika nafsi ya kwanza hasa ndio kuna utata. Ningeenda ningemkuta. Utapata mwanafunzi akisema singeenda singemkuta. Hilo kosa hasa kwa manake kwenye katika insha hasa ndio utalipata, tunakutana nalo sana. Ukiangalia kitenzi kinaonekana kuwa kiko sawa, lakini kisarufi si sahihi. Kwa hivyo ile ni nafsi, kiambishi cha nafsi kinakosekana pale. Ili iwe ni singeenda, ni singempata. Kwa hivyo moja mwalimu ataangazia vingine viwili, kuna kwa hivyo nimeongea kuhusu viambishi, kisha anafaa kuwa pia anaelewa nyakati. I see. Naam. Naam. Kaka Ben. Naam. Vitenzi viwili vinapoletwa kwenye sentensi, huyu mwanafunzi ambaye anakosa utamwambieje? Vitenzi viwili inategemea sentensi hii imeundwa vipi. Hivyo mwanafunzi angalie kwamba sentensi ina sehemu kuu ya sentensi. Hiyo sehemu kuu ya sentensi. Na kuna sehemu nyingine. Hivyo sentensi inapoundwa na ina vitenzi viwili, mwanafunzi angazie kwanza kuna kwa mfano mwana, sentensi imetumia orejeshi. Mwanafunzi asija kanusha orejeshi katika sentensi. Naam. Ehe. Mwalimu aliyeingia. Kuna yeye pale. Mwalimu aliyeingia amefunza. Hivyo mwanafunzi asija kaseme mwanafunzi asiyeingia. Wanafunzi wengi wanatengwa sana.
aone kwamba kuna orejeshi pale. Na ni jukumu la mwalimu kuhakikisha kwamba mwanafunzi ameelewa orejeshi katika ngeli ya awa ni ipi, umoja, kwamba kuna ye na o wingi. Naam. Pia kuna amba. Sehemu ambayo pia haistahili kukanushwa. Mwalimu ambaye mwanafunzi ambaye alichelewa na ameadhibiwa. Naam. Hivyo mwanafunzi ambaye alichelewa ameadhibiwa, hii amba ibaki vile vile hiyo sehemu. Naam. Lakini sehemu ambayo anastahili kukanusha ni ile sasa ameadhibiwa. Mwalimu mwanafunzi ambaye alichelewa, ambaye alichelewa hajaadhibiwa. Naam. Labda amesamehewa. Hivyo mwanafunzi ajue kwamba hii sehemu inastahili kubaki vile vile. Mwalimu alisema nini? Mwalimu alisema kwamba tusikanushe amba na o rejeshi. I see. Kuongezea tu. Naam. Katika vitenzi viwili, naam, agalabu si mara zote. Agalabu kitenzi kimoja huwa hakibadiliki. Hasa kinapotumia kirejeshi o. Lakini napenda kutumia neno tahadhari. Si vyote. Wakati mwingine vinaweza kubadilika vyote. Kwa hivyo cha msingi hapa ni kuangalia mantiki inayojitokeza katika ile sentensi. I see. Ni maana gani itajitokeza iwapo utakanusha vitenzi vyote ama utaacha kimoja? Naam. Je, kilicholengwa katika hilo swali kimebadilika ama kingali kile kile? I see. Kisha kuna ki. Naam. Kwa mfano tukitumia akija mapema atanipata. Labda nikukate tena kalima moja kwa moja. Manake tunakwenda madukani kidogo, halafu tulipe bili kisha turudi muda usio kwa mrefu. Naam.